Yesu akasema mnapoona maovu yanaongezeka ni mwisho wa dunia. Mtu mmoja akasema kama Mungu hata hukumu kizazi hiki, itabidi awaombe msamaha Sodoma na Gomora aliyowachoma kwa moto, maana aliwaonea sana. Kama Mungu hataangamiza ulimwengu huu, ukiweka klipu ya Bongo Flava hapa dakika mbili, watu milioni moja wanaangalia. Ukiweka Tenzi za Roni miezi sita, wameangalia watu kumi. Maanake hata walokole wanashabikia Bongo Flava. Ndio maana kwenye simu yako wewe imejaa Bongo Flava, manyimbo ya wale sio kina nani wale, yako hapo kwenye simu yako. Niseme nitoboe, nitoboe. Simu yako imejaa manyimbo ya Bongo Flava. Nitoboe. Nyumba unayoishi umepangishiwa na boyfriend. Nitoboe. Nitoboe. Anayekulipia karo ya shule ni boyfriend, ni mme wa mtu. Wewe. Nitoboe. Aliyokujengea hiyo nyumba ni hawala. Na unataka kwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya wenye zambi. Sema fire. Na unajidanganya. Ipo siku takumbuka maneno haya. Unafunge sema ningetubu. Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na dunia yote na magari yote ukapotea siku ya mwisho? Na baada ya kusikia ujumbe huu, usiseme kusikia, umesikia wewe kule, umesikia upande huku, sema haleluya. Na kueleza kama utani, lakini ndio ukweli. Sema amina, ndio ukweli. Mbingu zipo na jehanamu ipo. Hizi ndio siku za mwisho sasa tunaishi. Hizi ndio nyakati za hatari. Nilikwambia milele, yani mtu akifa anaishi miaka mingi isiyo na idadi. Nilikwambia kwenye redio, yani ukimchukua kobe atoke hapa mpaka Marekani kwa miguu, kobe usimpandishe kwenye ndege, alafu akaenda na kurudi mara milioni moja, hilo ni tone kwenye bahari ya wewe kuishi maisha. Ni tone tu yani. Yani utaishi mpaka ushangae. Roho ya mwanadamu haifi. Kwa unapoambiwa acha dhambi, ukifa kwenye dhambi utaanza kuishi maisha mabaya miaka mingi zaidi. Wewe unafanya utani. Unachezea shilingi chooni. Ngeokie mwambie unachezea, usichezee shilingi chooni wewe. Mshike mkono mwambie usichezee shilingi chooni. Mgeokie muulize huyo mume wako ni mume wako kweli huyo au umemchomoa mahali? Oh, tumezaa naye ni mume wako huyo halali. Toka hapa baada ibada leo, aga mwambie kwa ajili ya Yesu. Amina. Ninaachana wewe vizuri na funi kale mchicha na nini na chumvi. Sema amina. Nikale dagaa kuliko nikula nyama alafu niende motoni. Sema bye bye. Utaweza hiyo? Unaweza hiyo? Sasa hebu jaribu uone joto lake. Dada mmoja akanifuata bana. Zamani kweli. Akaniambia, "Oh mimi naomba niombe." Nini unaumwa? Sasa unajua mimi naumwa tu. Kaambia sema ukweli. Maana kidogo. Kaambia unaumwa nini lakini? Akasema mimi na ukimya. Ukimwi. Nikamwambia uliupataje? Akasema mume wa mtu tena mchaga mmoja. Alinijengea nyumba kabisa akamfukuza mke wake. Kumbe akanipa na ukimya. Sasa mimi nimeombewa, nilienda mahali fulani nikaombewa, sikupona. Nikachana mpaka na vitabu vya waongo. Nimekuja hapa kwako. Nikamwambia ukome na hapa utapona. Okoka kwanza. Kwani dhambi ulifanya nani? Ulifanya na nani? Watu wanafanya mambo, mshahara wa dhambi ni mauti. Wanasema pamoja na hali ngumu, lakini bado mshahara wa dhambi haujapungua. Ni mauti huko vile vile. Yaani pamoja na vyuma kukaza, lakini mshahara wa dhambi haujapungua. Huko pale pale mauti.